kamilan ukweli kabisa amache geger tugul jamii ngo mi stime ene batimwe ngo uni ogerina oger stime ene abu ogerina ngo lo agelenje mi wasiri nebo power estime ene uni negatar kinyisi goin ko mogingop ko barak mogimoche wainik ab stime kimoche stime ireyu kukureta masaya keguren emart elongolin endulele mailolo agenyo kebai lebore mayan kiongozi nekitinye ni kekure mbwana ole sukuli igere ono karan metitine ono togoti biik kwana inche kosereti kuni kweni kamoche mozunguli afatali usarende kwa hii kitu na utoke kabisa tukae bila mboga na mimi niwe mbunge bila mshahara kusaidia hii wananchi meeting manager nebo Kilgoris nebo stimo igere ono yoyose kasini uni mi biik ab kera chetononchi Narok ogere ono sikululia stimo kuni so kwa hivyo amacho leo kitokeni wakindo chami chebo Transmara kwa mama na wasi onge namke kibagenge akonge som Mungu kutorete koti Mungu rais kwanja kwa leti seke ngini nende kwanja kutorete iti nende tamune mohora yetu kiti aya kava na nekitinye matinye newe soka undi lakini kimwachi utkoroa kwa tiem kukiri kule kakini wan niyava nipo wanaiki asante sana ili katika kwa kwanza hapa ni clay soil na hii kitu isitishe wananchi kwa usalama zao iletwe ile concrete post na ninaomba afisa wa kera mimi naitwa Kabila wacha mchezo bwana hapa Longolin kuja nyorosha hii stima isimame tunakupea wiki moja ukuje urekebishe hii stima Longolin Ndolele area ya Mart Kilgoris area ya Narok tafadhali hao wananchi wako na hiyo shida ya power na sasa hii president ametoa orders kulingana na budget ya Kenya ya kwamba last mile isunguke everywhere kona so tafadhali mkuje mfanye hii kazi na ninajua kuna watu ya contract kulipea kandarasi tuma kesho na naomba manager ya Kilgoris Mr. Koech tafadhali fungua macho bwana sikae Kilgoris Kilgoris ulitumwa kufanya kazi ya hii waya na hizi maposti na kufuatilia watu moto kulingana kufanya welding. Mimi kamila ndio maneno lazima kila mtu kwa sahihi achunge ofisi yake na afanye kazi yake. Huyu mzee anaitwa ole nani? Ole Maralal. Huyu anaitwa ole Kanai na ule mzee ole Sambu. Sisi wote tunasema maendeleo hakuna kukabila. Na lazima tufanye hiyo kazi bila kupendelea. Na ukipewa mtu kusimamia ofisi, usijali eti ni kaondekane. No, fanya kazi kulingana na masharti vile uliapa kufanya kazi. Asanteni sana mimi ni Kamila. Ili katika kwele ya kwanza hapa ni clay soil. Na hii kitu isitishe wananchi kwa usalama zao. Iletwe ile concrete post. Na ninaomba afisa wa kera. Mimi naitwa Kabila. Wacha mchezo bwana. Hapa Longolin kuja nyorosha hii stima isimame. Tunakupea wiki moja. Ukuje urekebishe hii stima Longolin. Ndolele area ya Mart Kilgoris. Area ya Narok. Tafadhali hao wananchi wako na hiyo shida ya power. Na sasa hii president ametoa orders kulingana na budget ya Kenya ya kwamba last mile isunguke everywhere kona. So tafadhali mkuje mfanye hii kazi na ninajua kuna watu ya contract kulipea kandarasi tuma kesho na naomba manager ya Kilgoris Mr. Koech tafadhali fungua macho bwana sikae Kilgoris Kilgoris ulitumwa kufanya kazi ya hii waya na hizi maposti na kufuatilia watu moto kulingana kufanya welding. Mimi kamila ndio maneno lazima kila mtu kwa sahihi achunge ofisi yake na afanye kazi yake. Huyu mzee anaitwa ole nani? Ole Magala. Huyu anaitwa ole Kanai na ule mzee ole Sambu. Sisi wote tunasema maendeleo hakuna kukabila. Na lazima tufanye hiyo kazi bila kupendelea. Na ukipewa mtu kusimamia ofisi usijali eti ni kaondekane. No, fanya kazi kulingana na masharti vile uliapa kufanya kazi.
Asanteni sana, mimi ni Kamilana.